tabu zangu. Kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Tena kulilia Bwana mchana na usiku, e Bwana Mungu wangu unisikilize. Tena kulilia Bwana mchana na usiku, e Bwana Mungu wangu unisikilize. Tutamkaribisha Baba Paroko aweze kutukaribisha rasmi katika misa hii
ya mazishi ya ndugu yetu David Ngala. Karibu Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Familia, watu wanaohudhuria, wafamuli ambaye ametumwa na baba askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sana kwa msiba kwa nafasi hii sasa kumwalika Mungu aweze kutuongoza ibada hii ya misa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Baba paroko, mapadri uliopo, watawa, familia na Wakristo wote tuliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nataka kutoa apology ya baba askofu ambaye alikuwa ndiaje kwa ibada hii ya misa, lakini akapata wageni na amekuwa na mkutano asubuhi hii, akaona tukimsubiri zaidi tutachelewa. Hivyo natumai kwamba tumepokea apology yake. Ametuma pia risala zake za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wa mwenda zake David Ngala. Tumefika hapa ili kumsindikiza kaka yetu ambaye Mungu amemuita kwake. Basi tuweze kuungana pamoja na familia kumsindikiza kaka yetu ambaye ametutangulia, tukitafakari na kukumbuka kwamba hata sisi siku moja tutakuwa katika hali hii aliyoyeye sasa, na tuweze kujiandaa inavyotupasa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosana kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenyewe, Bikira ya daima na malaika na watakatifu wote. Nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Thank you.
Tuitangaze injili yake Bwana wetu, iende mbele. Kwa baba wa
katika kitabu cha Ayubu. Ayubu asema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yaandikwe kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, na kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini basi pasipokuwa na mwili wangu, nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Neno la Bwana. Sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
kisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa wa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye heri, mwenye haki sana. Lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali kwenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na kuwa kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki Bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana arusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana arusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye arusini, mlango kafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema,
Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambieni, siwajui nyinyi, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wamelala walale, leo ni leo kweli. David wetu umelala ulale, lala ukalale vema. Bwana Yesu kakuita ulale, lala ukalale vema. Usingizi wa milele. Leo ni leo kweli, mwalimu wetu umelala ulale. Leo ni leo kweli, mwalimu wetu umelala ulale. Lala ukalale vema. Bwana Yesu kakuita ulale, lala ukalale vema. Usingizi wa milele. Kwaheri, kwaheri David wetu, kwaheri David wetu, kwaheri, kwaheri, kwaheri. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Na mimi naomba Bwana nisaidie ni hubiri neno lake vizuri. Kifo kina uchungu. Kifo kina uchungu, kina huzuni. Na utajua kina huzuni atakufa baba. Utajua kina huzuni atakufa mama, mkeo, mumeo, mwanao, mfadhili wako, mtu ambaye alisimama na wewe, maisha yako yakabadilika kwa mazuri. Basi huyo afa. Ndio utajua kifo kina uchungu. Leo ipo uzuri. Unamanya kifo kina uchungu, ndofa babayo, mumeo, mke na mwanao. Ndio unamanya kifo kina uchungu. Wengine nataka fanani silini kwa ngangare. Ukongamba ali wala kufua kando kando babu. Kisa kufika pale kwenu kile kifo. Ndio utajua wewe ni zuzu kwa kawaida. Kifo kina ukuu. Yesu mwenye alilia alipoona rafiki yake Lazaro amekufa. Unampenda kwani usimlilie? Kwanza kulia ni dawa. Pia leo tuko hapa kumwambia Mungu asante. Msilale mkadanganyika. Mwenyezi Mungu hakosei kufanya mapenzi yake, na mapenzi yake ni mazuri. Basi ya pili ni moja tu, kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Si kwa mbele jambo umeelewa, umeelewa hujaelewa ise basante. Mambo ya Mungu utaelewa. Mungu ni siri kubwa sana, ni fumbo kubwa sana. Anafurahishwa na mtu ambaye anashukuru. Ubali mapenzi yake. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ilikuwa siku ya nyuma kama leo. Yesu alipokufa. Siku ya tatu Yesu alifufuka tu alikuwa
akuwa mfalme, akuwa mshindi, ndipo alipomwambia mitume wake, enendeni kila mahali mkahubiri habari njema. Kitu gani Yesu anataka kihubiriwe? Watu walikula mikate, wakanywa divai, wengine wakafuru. Lakini hasa kiini cha habari njema ilikuwa ni nini? Kitu alitaka Yesu kihubiriwe ni kwamba waambie kwamba kifo nimekishinda. Binadamu wakifadamu naye kuna uzima mwingine. Binadamu hafi kama mbwa na paka wanapokufa. Wale ni mahayawani, mapaka na mbwa. Lakini binadamu wakifadamu naye kuna uzima mwingine. Sema amen. Amen. Na hizi ndio habari njema zihubiriwe. Watu waondolewe katika uoga wa kifo. Bali Yesu anajua hata anaogopa kifo. Matajiri anaogopa kifo kwa sababu ataachana na pesa aliyotafuta ya halali na haramu. Una kitu muhimu kuliko pesa zako wewe. Ukaishi na mambo yako ni muhimu kuliko hizo pesa yako ulionayo. Watu watu wenye vyo vikubwa wafalme kina malikia wanaogopa kifo kwa sababu ataacha vile vile. Una kitu muhimu kuliko cheo chako, uzima wa milele. Na hizi ndio habari njema. Zihubiriwe kila mahali, watu waondolewe katika uoga wa kifo. Kifo kimeshindwa, Bwana yu hai. Ndio kazi yetu mapadri, mapasta, kuambia watu kifo kimeshindwa. Kuna uzima mwingine. Uko uzima. Mabaru baru gana goma, haya simbaga kizoka kikala duniani. Habaru baru kana goma, haya simbaga kizoka kikala duniani. Abishop kombe zire ni mwambi, simba wadhuri na ye wala ka dunia. Jumatano usikwe, zikwa tarehe saba la Hamisi, simba wadhuri lolani wakuzimu. Masikini be, baru baru rizo na kutomali, terefa simba. Abishop kombe simba kala lepeoni, haya simbaga ukilo saulo koma mbizo simba. Mabaru baru gana goma, haya simbaga kizoka kikala duniani. Mabaru baru gana goma, haya simbaga kizoka kikala duniani. Abishop kombe sireni mwambi, simba wadhuri na ye wala kaduni. Jumatano usikwe, sikwa tarehe saba la Hamise, simba wadhuri lolani wakuzimu. Masikini be, baru baru rizo, rakusomani utereva simba. Abishop kombe simba kala lepeoni, haya simba gao kilo saulos, koma mbizo simba. Wimbo huo ulitungwa na babangu. Babangu alikuwa akicheza zile nyimbo za Kigiriama Musego. Ndio naona Robert yuko pale anapiga kayamba. Na wao sote tunajua kupiga kayamba. Baba alitufundisha. Unaona vina Musego hiki rao wa pombe. Sasa kama unacheza ngoma za Kigiriama unajipa jina lingine. Akaitwa Bishop. Baba alijipa jina Bishop kabisa. Ndiyo Bishop Kirima alikuwa asema, wewe katano na mabishop wawili, nini Kirima na babako, babo vinua Museko. Baba alikuwa na rafiki yake anaitwa Simba. Walikuwa wale mara vinao simba wakiza zile ngoma za Giria Makayamba. Sasa yule Simba akaja akafa ghafla. Alipokufa alikuwa ni dereva yeye. Ndiyo baba sasa ule huzuni anatunga nyimbo kumwombea rafiki yake Simba aende mahali peponi, aende uzimani, akale atuhazo. Baba hakuwa Mkristo. Baba alibatizwa juzi juzi tu, mimi nimekuwa padri Mgiriama tu kawaida, na anamwombea mwenzake aende mahali pazuri. Kumbe hii mambo kwamba kuna uzima milele huko, sema amen. Amen. Wagiriama sasa sitaingia Ukristo, mimi sitaingia sasa, nitahukumiwa. Hata usipoingia utahukumiwa hivyo hivyo. Wataua Kristo wala haleluya, haleluya. Minotakala vipi kwa hisho? Wani ujui vibanda vizuri. Hukumu itapitishwa kwa kila mmoja. Ndiyo baba anamwambia, ukalale mahali pema. Haya baba hakuwa Mkristo, mbona alisema hivi? Kwanza hata kusoma. Haya Biblia alisoma wapi ukira wa pombe? Biblia alisoma sisi. Lakini alitunga wimbo kuonyesha kwamba kuna uzima. Uzima huko jamani, uzima huko kwa Giriama, uzima huko. Nitaandika Biblia, hata sisi unaamilika kwa uzima wa karibu na kati. Sema amen. Amen. Kumbe ni ujipange saa zote.
uko uzima. Leo nisikusema asante. Kwa hiyo mambo kama haya hata utasema nini? Kwa sababu utakalolisema waweza kukufuru sasa hivi. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa na mapacha wawili. Msichana wasichana wote wawili. Sasa baba huyu wasichana hawa wakaolewa. Mmoja akaolewa na mkulima, mmoja akaolewa na mfinyanzi mwenye kutengeza viungo. Unaona maneno hayo sasa. Na hawakuolewa mbali kama hapa hapo kaembe kaisha nafikiri karibu karibu. Sasa kuna bwana baba mtoto wake akafukuzwa kwa school fees. Alipofunga akasema, "Ai jamani, mtoto wangu kijanaomba viketi hapa siku mbili tatu. Na mimi sina chochote." Akakumbuka, "Ah, mahari hawakumaliza wale jamaa." Ehe. Hawajamaliza. Mnakisa ni gari au? Sasa akaenda kwa yule ambaye mkulima. Yule ambaye ni wale mchakato mkulima. Akamwambia, "Baba, shemegea kwa nyumbani siku ya tatu hii. Naomba ule mpango wetu, si unajua hujamaliza." Basi nipate kitu. Nikisalire hapa ngosa kitu. Ule bwana akamwambia, "Haya njoo mkwe." Akaenda kumuonyesha shamba. Imejaa yani mimea yote, si marake, si nini, yani mazuri. Akasema, "Baba, unaona shamba hili lote ni utajiri wote. Hivi sasa sina chochote. Lakini mimi naomba mvua inyeshe, inyeshe. Mazao haya yote ni pesa. Hata utakuja babu, nitakuja mimi kukupatia kwa sababu nitakuwa nimepata hizo pesa. Utanisamehe mkwe wangu, father in law, nisamehe." Hapo safari ndio hiyo. Akafikiria aende kwa yule mwenye kutengeza viungu yule. Haya, ambiwa na pikipiki hata kule. Lakini alikunywa chai ya saini hapa kwa huyu mmoja. Akaona ile kule. Akitegea lunch kule kule za kule. Haya, kaenda huko. Haya, sizangu. Haya, nimekuja shemeji yako kwa nyumbani siku ya tatu sasa, ana school fees, naomba mpango ile leo. Unajua kuna kitu kimebaki. Haya basi, naomba ikiwezekana mfanye mpango shemeji yako ende shule. Ule bwana naye akamwambia, "Haya njoo basi." Akampeleka, akamosha viungu. Viungu vingi, vingi, vyote hivi vingi. Sema, "Mkwe wangu, mimi naomba jua liendelee. Isinyeshe kabisa mkwe. Vikauke viungu kabisa, kabisa. Na vikikauka hivi ni pesa. Hata utakuja, nitakuja mimi." Hapo safari ndio hivyo. Lakini wale wale na bataha. Haya sasa, akarudi nyumbani. Nyumbani jioni jioni, mama watoto huwa anaomba. Saa ingine anaomba yale mengine, alafu anaombea hali ya hewa ama inyeshe ama ikiangaza. Sasa baba akasema, "Wewe mchango leo basi usitaje mvua, usitaje kiangazi. Ukitaja mvua inyeshe, yule mkwako yule wa viungu sasa atalia kweli. Nyamaza kabisa, usitaje na usitaje hadi mvua kiangazi kiendelee. Yule wa yule wa maisha sasa atalia naye. Sasa wewe ukifika wakati wako, kwa sababu una tabia kuombea mvua saa ngine kiangazi, wewe ukifika hapo sema, 'Baba, mapenzi yako yafanyike. Ikinyesha ni wewe, isiponyesha.'" Kwa sababu ukisema vyote sasa utakuwa wewe mjibabu. Ndio haya, utasemaje wewe haya? Haya ni kusema, "Asante baba, mapenzi yako yafanyike. Naomba zidishapo kufuru sasa hivi." Haya utashambaza vipi? "Ninashukuru kale mahesabu kwa kwangu baba na kaka wale. Wende mla chukare. David wao akirekeza uzima wa karuna kale." Hiyo ndio naweza kusema. Ukisema hivi hata yote yavendi. Kwa hivyo leo jamani, tuseme asante, Mungu akusei. Mimi usikia watu wakisema. Usikia? Mungu ametuumba tufe, ni mpango wa Mungu tufe. Soma Biblia waelewe wewe. Mungu gani atakuwa? Ni yake alikuwa tufe, tufe kivipi? Mungu ni uhai wa uzima, hizi kwamba ni yake ametuumba hivi tufe. Hapana. Toka mwanzo Mungu alituumba, tukaishi naye kama vile malaika. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Adam na Hawa wakamkosea Mwenyezi Mungu, ndipo kifo kikaingia.
Kwa sababu mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwamba tuishi na yeye milele. Alimleta Adamu mwingine na Hawa mwingine, waturudishe katika mpango wa kwanza wa Mungu kutokufa. Adamu wa kwanza Hawa kwanza tufukimeingia. Amekuja Adamu wa pili tupate uzima milele. Adamu wa pili nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa pili mama Bikira Maria. Huyu ndiye Hawa pili kama Paulo alivyozungumzia. Ndio ukiona katika Salma Bikira Maria. Angalieni leo Salma Bikira Maria. Utaona pale yule Bikira Maria amemkanyaga nyoka. Yule Hawa wa kwanza alidanganywa na shetani na kupandwa nyoka. Huyu Maria ameshinda. Sasa mshoga lole, angalia simu ya katana haya. Wewe angalia picha ya Bikira Esther. Amekanyaga nyoka likubwa. Mama Bikira Maria. Huyu ndiye Hawa wa pili. Alimwanza wa kwanza ifo kimeingia. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu tuishi naye, akamleta damu ya pili na wa pili warudishe katika mpango kwanza wa Mungu akukufa. Ndiye Yesu Kristo na mama Bikira Maria. Bikira Maria ndiye kiumbe pekee yake katika dunia ambaye hakuzaliwa na dhambi. Sema amen. Watu wote hawa wanazaliwa na dhambi. Of course. Huyo ndiye pekee yake kiumbe, the only creature in the whole world ambaye alizaliwa bila dhambi. Na kweli hangezaliwa na dhambi kwa sababu Mwana wa Mungu alitumboni mwake, halafu ndio akamtarisha asiwe katika dhambi ili amzae. Tumbo lake lilale mwana wa Mungu. Ndio kiumbe pekee yake ambaye alizaliwa bila dhambi. Kila mtu hapa umezaliwa na mashaka yake. Hata katika ndogo ashaanza kumfinya mwenzake, hawa mfinyani mwenzio mdogo. Ni dhambi zote zizi. Maria pekee yake ambaye alizaliwa bila dhambi. Tumerudi hawa Adamu hao na mapili ya pili kupata uzima wa milele. Wamekuja kutopatanisha. Somo la pili limesema Yesu amekuja kupatanisha ulimwengu. Ulikuwa na bwana mmoja. Baba huyu wakafunga ndoa kubwa. Vigelegele sijaona mpilipili na maua ya chikicha. Wajua kuna harusi ndovu. Waenda kula na kurudi, tena waenda kula hivyo hivyo. Hata ikifumba leo ushashiba, ukizima mana. Ile ilikuwa harusi ndovu. Waja vi harusi vi sungura sungura hivi. Harusi ndovu. Basi, hizo ndovu, harusi ndovu zina mashaka yake. Waliishi, wakaishi. Kama miaka 15. Si wakaja kukosana. Wefikiria ndovu, harusi ndovu, hasa mwenye kukosana. Wakosana vibaya vile kwamba, waliishi kama paka na mbwa. Watakutana masumu. Kanisa Katoliki hakuna divorce. Mkuu wa sheria yuko hapa Father Mula. Hakuna divorce ukifunga katika Catholic Church, haya hakuna divorce babu. Sijitetea hapa kishiko kishiko. Haya, mpaka mmoja afi ndio ufikirie mambo mengine. Lakini kuna separation. Kama msikizani kabisa mnakuwa separated kidogo. Ndio Father Mula siku. Ili mkipatanishwa baadaye halafu. Na lazima maneno ya mpango kwa sababu wenyewe wako hapa bwana. Wasome hapo hapa. Sasa ile separation ni kwamba haya mpatanishwe patanisho halafu labda baadaye mjiane. Sasa hawa wakakosana. Sasa wamekosana hawazungumzi. Walipokosana alikuwa na mtoto mmoja. Mtoto anaitwa Kiberenge. Kumbe baba Kiberenge na mama Kiberenge wamekosana. Sasa walipokosana Kiberenge mtoto akawa na babake. Unajua kuna makabila mengine mtoto ni wa mama, mwingine mtoto ni wa baba. Mkikosana haya sheria iko mara moja. Utaona kitu. Sasa hawa ilikuwa ile sheria kwamba mtoto ni wa baba, mtoto akaenda na baba. Haya basi mtoto yuko kwa babake. Yasoma ni akashikwa na ugonjwa ule mtoto. Ugonjwa. Babake alienda kumwangalia hospitalini na kurudi nyumbani kumwangalia. Mama naye akasikia, "Ah, mwanangu, kasikira mtoto." Hata kama ungesema bwanako, mtoto wako, akajifunga kibwebwe mama naenda kumgalia mtoto wangu, akajambia naye mpaka hospitalini akaingia katika ward. Kwenye kitanda. Mtoto amelala hapa. Baba akaa yuko hapa angalia ile mtoto na ile mwingine mama yeye yuko pale angalia mtoto. Wote wanamwangalia yule. Hao wenyewe paka na mbwa hawaangaliani. Kidogo tu kupiga pesa, kwenzi kulo akonde. Sasa yule ndio kiti pale wanaangalia yule. Ule mtoto akapata fahamu kidogo. Akaangalia juu. Miaka 15 alikuwa hajaona babake na mamake wako pamoja. Wewe mtoto akainua mkono huu, akashika mkono wa mamake.
mkono wako shika mkono wa babake, akaikuta ile mkono, akaikuta mpaka akaishikanisha, ha kuishikanisha namna ile, akazirea akafa. Alianza kulia ni mama, mwanangu kiberengo za fache, mwanangu ndakolwani mino pembe nwe, uwe nuwe kamanda shosa, ndandata mae kiberengo kiberengo. Baba nae, aka, badaya kenye lakini kwa bezi, mwanangu kiberengo kufa, kafanya nini, wewe peke yako, jamane, za fache ere mwanangu, asena. Hai, basi hivyo hapa, wakandia kile mwote teza kandia. Mwisho baada ya muda fulani, ule baba akasema, mama kiberengi, situ shirikiani tumzike mtoto. Ni sawa sawa baba kiberengi tushirikiani tumzike mtoto. Baba kiberengi, baba kiberengi walishirikiana, umzika, kutafuta kaburi tashu. Wapi? Sandenda kala hiko, nguzi pala hiyo, hayo identify pale mahali pa kuzikwa, wakazika, hata wakafanya ufariji ukaisha. Ulipo mleza ufariji, baba akasema, makiberengi, si tusamehani tuishi pamoja. Hata mimi naona ni sawa sawa tusamehani tuishi pamoja. Kwanza ya siku hiyo, mama kiberengi na baba kiberengi, walielewana. Sio langu ni hili. Nani aliunganisha baba kiberenge na mama kiberenge? Nani aliunganisha wale? Hiki ni kipindi cha Pasaka. Yesu amefufuka. Kazi aliyofanya Yesu ni kutunganisha sisi. Amen. Amen. Sisemi, sendo kusema Father Katana alisema Yesu ni kiberenge. Ah, sijasema. Mimi nasema. Jamani wewe, sio kama askofu acha. Ah, nasema. Kule kufanana. Haya, bali watu ni wale wale. Hata, amemwita kiberenge, haa, mimi nikuwa lazumuka mambo ya kiberenge. Kama vimfanana nsawa. Yesu ametuunganisha. Paulo anazungumzia. Sisi ambao tumekuwa sana. Baba, Yesu ametuunganisha na baba. Hivi sasa kwa njia ya Yesu Kristu, dhambi zako zinaondolewa. Umepatanishwa. Kwa njia ya Kristu, baada nusu saa, shiriki hapa, mwili wa Kristu, Ekaristia. Kwa jina ya Yesu. Dhambi zako zinaondolewa. Hata ukawa na vikapu vya dhambi ukipiga goti kwa Yesu zinaondolewa. Sema na amen. Ukana dhambi zirudi ingawa papo huko. Yesu akutengezea kila kitu. Ndoa zafungishwa. Utapakwa mafuta kama jifelea haya ukapakwa mafuta. Haya uende kwa mwenyewe kwa sababu Yesu ametupatanisha. Upatanisho ni kitu muhimu. Nyinyi wazee mnajua 007. Kenya iliwaka moto, Kenya iliwaka moto kabisa. Watu wanapigana kabisa ovyo ovyo. Tunaangaliana kwa rangi, kwa dini. Kenya, Kibaki na Raila eti wakamchagua Kofi Annan. Kofi Annan akaja kupatanisha Kenya. Sema na amen. Na ilikuwa inachomeka Kenya, ilitushinda sisi sote. Lakini hekima ya Raila na mzee Kibaki wakasema hapana, wakamleta Kofi Annan, akatuunganisha. Upatanisho ni kitu muhimu. Hii ndio kazi Yesu amefanya katika Pasaka. Sisi nasi tuunganishe watu zetu. Huko kwa jamani. Mwenzio akiwa na shida unganisha naye. Tuungane. Usimcheke mwenzio. Hii ndio kazi ambayo tunayo. Umesikia katika Injili. Upendo. Wale wanawale kwa wengine werevu, wengine kwa mazuzu. Unaenda harusini hata unaenda Itali nazima. Sasa utamuonaje huyu bibi harusi kama na pua ndefu ama fupi ya fupi? Sitali wake ujue, he? Hai, wewe unaenda benki kuna taa, hapo utamuona utaenda kasi yani. Naona sasa, lakini wengine walionana taa zao. Wakaona kila kitu. Wale wengine wakaambiwa sasa walipoona wameomba mafuta wata, hadha tutosha sina hii tukimpa yote atazima. Wapeo lazima mwende dukani mkanunue. Wakaenda dukani kwa Sheikh Omar bin Dhahman huko. Wakapata mafuta. Lakini walikuja, walikuwa time bad. Watu wamefukua ndani. Wakapiga hodi hodi. Wapi? Wafungui. Sasa hata wale wengine nao sio wangea wafungulia wenzao. Waone jamani watu walivyo. Si wale wote wanaenda saluni wakatengeza nywele, kutengeza kucha. Sasa sio wote walienda.
Wao kila leo kutengeneza nyenda lakini hawakujua kuna mafuta yanahitajika. Wengine walitengeneza nywele na kuta zikatengenezwa lakini taa zikaepa mafuta. Ndio wana wameingia ndani. Wale na kufungua walikuwa wanakula. Bilao. Hata mimi sifungui. Ah bwana mchele wa mwenyewe. Ah sifungula. Kuna vitu nyuma. Tuwe tayari wakati wote. Hatujui siku wala saa. Tuwe tayari. Atakuja ghafla. Tuwe tayari. Kwa tayari nifanya nini? Nikuishi vizuri. Wakristo wengine kama mikebe ya kimo. Mikebe ya kimo, ukienda pale dukani mikebe ya kimo kununua, haya utakuja kutumia mpaka iishe ile kimo. Haimeisha kimo. Ule mkebe unaweza kutupata chooni, lakini jina la kimo siliko bado. Hivyo ni utakalo wachoni hasalani. Lakini razina kimbo kukende sema ni hao, hebu. Lakini mna kimbo nani? Makimbo ni hali mafuta kukarangia chakula vya vitamu. Sasa wengine ni kama mkende ya kimbo imeba kijina, lakini maisha hakuna. Lazini kusema nini batiswa na fadha mzee katana na makayama. Bea sasa tukubegu mkongoni. Unaishije babu sasa hivyo na mkeo. Wacho kufuzu hapa. Nili batizwa na fathamatika sasa. Leo naishije wewe katika familia yako. Nikabe wa kimbo tu. Nimba kijina. Hapana, ni kutenda sasa. Tarubani italia wakati wote. Na hijadishi, ni nani nani. Nuhu umeishi vizuri. Kuishi vizuri. Na kusende wenzio. Wajishi afa. Choyo mkono birika. Baraka zinakuja kwa kutoa babu, si kwa kupokea. Kuna nyimbo za imbwa. Baraka, wewe wakazi yako, hapana. Hai. Ishi. Na kitu kingine, siku kama hii, usihukumu mtu hapa. Wengine wanatabia mbaya. Yule atachomeka yule. Mlevi ajabu. Kachomeka mpaka kuti. Hiyo sio kazi yako. Kazi ya mtu mmoja. Ina mmoja. Ni Kristo peke yake. Itakapoleta mbeta. Tasa. Toro. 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 Haya wote. Kwa kiba mlolongo. Haya. Oh hukumu nini. Ni wewe vila mhujua. Atachomeka. Atachomeka. Mwombe basi wa mzuri. Kama wewe. Machichumiki ni ajabu sana. Hata usalimi mwenzio vizuri. Handasha iye. Chimo nasho. Kayo na umbe mbu. Mbezi kazi yo babu yo. Kazi na mwenye. Na kwa kukwati uo. Hakuna kwa tajiri. Hakuna cha wakili. Hakuna cha rangi. Kwa hukumu wa sote. Wewe unajipa kazi siyo ya. Acha. Uambia mwenzio. Sinuwa mwendo haiko sawa sawa. Uambia kazi na baliki kama wewe. Wewe kazi ni isho. Ufimanyasho. Ufimanyasho. Umanya hisho babu, kuno umanyacho. Iye na mulungua pakwe. Mvoyera kani shuweza uwe. Hii ni kitu muhimu sana. Kwa Kristo wengine wanashanga. Hata, wata kwenye, mtu hata kumusalimia mwizu msalimi. Ule hii uyupi. Hapana. Kila moja, mtambue mwenzio. Hii ndio kazi yetu ambao tunayo. Mwema ni moja ni Mungu sote ni wadhambi babu. Ombea mwenzio. Hakuna chanani, hakuna, unaona kule shimla tewa kule. Kule shimla tewa. Kwa kini mzuri, wanateseka kule shimla tewa. Hana kusolote. Hakujua kuzungumza, hakupata kwa kutetea. Anateseka kule miaka na miaka. Na hana kusolote. Hana kusolote. Siku ya kiyama si hivo, hapana, itakuwa haki kabisa. Si rangi, si nini. Kwa hivyo, ni kujijua sasa hivi. Ujue kwamba zungumza kidogo kidogo sio zungumza maneno ya kuji waharibu sasa. Unahukumu mtu hapana. Ndio maana ule bwana aliimba wimbo. Mulungu mwenye wapanga hukumu yunda ilaja uko hela siku ya kiyama. Uhuru wa masikini mandaze kama tajire. Mulungu yunda hukumu bila kujali rage. Hakuna cha wakili wala jaji kupinga hukumu. Siku hii hakuna cha wakili, hakuna cha jaji, utakarangwa kisawa sawa. Kuna manya, chipsi ni firasi. Mulungu mwenye wapanga hukumu yunda ilaja kukua. Bini hale wa imba. Tiswa chwa gede, kwa ushoma sana alafu atili. Ndoka ziyo, silu.
kushomba si sana lakini kama ina hula kapana na bibi arwa iba kya mulungu mwenye wapanga huku moyo na ilaja kupoa yarabe siku ya kiyama uhuru wa masikini mandaze kama tajire mulungu yunda hukumu bila kujali range hakuna cha wakili wala jaji kupinga hukumu habari za musaliti yamepanga mapinduzi kadimire kufaulu ulaza uhuru wa nyayo tari za siku ya kiyama unda sagulwa raisi wa jahanamu kuhunga mkono papa viongozi haya mama mateso mulungu mwenye wapanga huku moyo ndailasha kukoa hera besi kuya kiyama uhuru wa masikini ndaase kama tajie mulungu yunda huku mungu na kujarage hakuna cha wakili wala kupinga huku mwe Bauni mwapana tena toweni bila ya kinyongo moyo ni mbipo mtabarikiwa nae Leteni na mawalio na namaza bauni mwapana tena toweni bila kinyongo moyo ni mbipo mtabarikiwa nae Thank you.
Come on, do not let me pass you by.
kuomba sana pokea. Hapa tunasema asante, asante, asante. Thank you.
sadaka yangu na yeye nikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana upokee sadaka yako. Sifa na utukufu ni zako. Na kwa faida yetu sisi na faida ya watoto. Bwana uwe radhi kuvipokea vipaji vyetu, ili huyu mtumishi wako David Safari Ngala apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao, ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo tunaunganishwa naye, anayeishi na kutawala daima na milele. Mwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Namshukuru Bwana Mungu wetu. Tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Kwa amri yako twazaliwa, kwa matakwa yako twaongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambamo tulichukuliwa kwanza. Nasi tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao, kwa ishara yako tunaamshwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati na wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Wanaomba wapige magoti, wanaweza kusimama waweze kusimama, na tuweze kukimya sote. Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
wala huachi kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa roho huyo huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliumega akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Mara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu, mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na pamoja na watakatifu wote ambao tunawategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Na kuomba Bwana huyu aliyekafara na patanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, pende kuimarisha katika imani kanisa na mapendo kanisa lako na usafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Wilbert Lago, pamoja na maaskofu wote, maklero wote, na watu wote wanaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma kuwakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako David Ernest Safari Ngala, uliyomwita kwako kutoka dunia hii, mjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, halikadhalika ashiriki ufufuko wake. Siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tuushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu
Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja nae na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Agizo la mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi. Wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyowaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa moyo wa faraja mpeane amani. Upendo wake Bwana Yesu Kristo.
tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vituweke salama hadi uzima wa milele. Mama ya, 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 Mama ya,
ukimya, tuweze kutafakari mafumbo tuliweza kupokea.
anisadikie mimi hata kama atakufa ataishi. Na kila anaishi na kunisadiki hata kufa milele. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako David Ernest Safari Ngala. Tunakuomba mjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuweze kukaa. Kwa familia ya mada zake David Ngala na jamii ya Wakristo kutoka parokia hii na kutoka mbali, baba askofu na mapadri, tumsifu Yesu Kristo. Nafasi hii ili tuweze kutoa sala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake David, na niwatambulishe mapadri waliofika hili kuomboleza na wanafamilia. Naanza na mapadri wa kutoka jimboni, wazaliwa wa hapa, naomba wasimame, wafungie tu mkono ili tuweze kuokoa wakati. Asanteni. Anisadikie mimi hata kama atakufa ataishi. Na kila anaishi na kunisadiki hata kufa milele. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako David Ernest Safari Ngala. Tunakuomba mjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuweze kukaa. Kwa familia ya mada zake David Ngala na jamii ya Wakristo kutoka parokia hii na kutoka mbali, baba askofu na mapadri, tumsifu Yesu Kristo. Nafasi hii ili tuweze kutoa sala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake David, na niwatambulishe mapadri waliofika hili kuomboleza na wanafamilia. Naanza na mapadri wa kutoka jimboni, wazaliwa wa hapa, naomba wasimame, wafungie tu mkono ili tuweze kuokoa wakati. Asanteni. Leo tunamsindikiza ndugu yetu David katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tukuomba ya Bwana, umpokee huyu ndugu yetu David katika uzima wa milele na utawala wako. Apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Tunalalamika Bwana.
Magongo kumbola rabai ila hatua osini nyumba niwe sikenga na manyikana manani henza ho vijana na